Saidi, yani hiyo mibangi yako unayovuta ndio imefikia hatua ya kumtongoza mke wangu? Sasa mimi hapa. Nimekuita nyumbani kwangu. Naongeza na Sio kwako. Ni kwa mama yangu. Wewe vipi boy? Mtilo, najua unanichukia sana. Kutokana na maneno unayosikia mtaani. Mimi sio maneno. Hivi unavyoona wewe kuishi na mama yangu mzazi mimi ipo sawa. Mimi na wewe tunafanana tu umri mwanangu. Afu mbona kama vile unafusi baadhi ya vitu? Wewe sio sawa kuishi na mama yangu mzazi. Hebu angalia mimi na wewe hata kama tumezidiana umri si kidogo sana. Afu unataka mimi nifurahi swala la wewe kuishi na mama yangu mzazi. Mama yako wewe ndio ananipenda. Na wewe utabaki mimi kuwa baba yako tu. Sijui unanielewa. Anyway, tuache hayo. Nile kuitia sio hayo. Sawa? Mimi nimekuita kuhusu ndugu yako. Saidi. Amebadilika kiasi kikubwa mno. Yaani kiukweli iko ambacho nakiongelea kwa ndugu yangu hata mimi kinaniumiza sana kichwa. Tena sana. Mimi mwenyewe nimekuwa ni mtu wa kuelewa matatizo yake mengi sana. Lakini cha ajabu nikimuitaga na kuongea naye mara nyingi huwa anakataa, anasema sio mimi mbona sielewi, yaani huwa anashangaa kama hajui nini kinaendelea. Lakini kiukweli mimi mwenyewe kwa kitu kinanichanganya. Najiulizaga hivi Saidi sasa hivi anatumia mihadarati au ni vipi? Maana simuelewi kabisa ndugu yangu. Saidi kawa jeuri, Saidi mvuta bangi, na isitoshe amemtongoza dada yangu mimi. Hivi naingia akilini? Lakini pia huo ni mfano hai. Ndio ujue sasa kwamba wewe kuishi na bibi mkubwa wetu ni dharau na una force. Ila nitaongea naye. Sio dharau wala kuforce. Sawa? Ila ninachokuomba, kwa sababu Saidi nimemwelekeza. Nikimwelekeza ananichumia. Kama hivyo wewe nikikwambia, wewe najua kidogo unanisikiliza na wewe ndio kama mkubwa. Kwa hiyo mfuate, mwelekeze. Hilo swala kiukweli mimi nimekuelewa na mimi nitalifanyia kazi. Yule ni mdogo wangu. Nitajitahidi nitaongea naye kwa mara ya mwisho kama nilivyokuambia. Natumaini atanielewa. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, nitashukuru. Vipi kuhusu mke wako, anaendelea? Mke wangu wa nini babu? Mke wangu mimi hakuruhusu. Habari mamangu? Salama babangu. Za siku nyingi? Salama. Pole, nimesikia kama unaumwa. Ulikuwa unaumwa? Ulikuwa unaumwa nini? Matatizo tu, magonjwa tu. Pole sana. Ila unajisikia vizuri? Niko vizuri babangu. Kushukuru. Vipi kazi zako? Ziko vizuri tu. Sawa, kama uko vizuri na unaendelea vizuri. Sawa mamangu, napenda. Na mume wangu ndio huyo. Vipi tena? Mbona babani? Kuna kikao gani tena hapo kinaendelea? Babangu toka anajulia hali, si ndio anaumwa mume wangu. Baba mkuu wako? Baba mkuu wako kwa nani? Amzaa nani? Nenda nyumbani. Sawa, nenda nyumbani. Hivi wewe mshikaji, unajiamini nini sasa mpaka unasimama na mke wangu babani? Usiniite mshikaji. Mimi ni baba yako. Hata kama ukanichukia nitabaki kuwa baba yako tu. Unajua kipengele sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sitaki uwe na mazoea na mke wangu. Tena ingewezekana mpaka na mama yangu. Mbona ujielewi mwanangu? Una ujinga kiasi gani? Hebu fanya mambo yako. Mwanangu Mtilo, nisikilize.
Hivi kwa nini wewe umheshimu babako? Yaani mama bwana, kiukweli kuna vitu vingine tuweke wazi tu. Yaani ukimwangalia huyo unasema mimi ni baba yangu. Hata kiumri mwana tunafanana. Mimi ndo nimempenda. Alichokuwa kinipa baba yako marehemu ndicho anachonipa huo. Kwa hiyo naomba muheshimu, ni baba yako. Hiki kinachoendelea mimi kwa upande wangu, sio mimi hata Mungu wangu. Mwanangu, usitaki kuniingilia mipaka yangu. Simama kwenye nafasi yako. Huyo ni baba yako. Sawa, lakini kila sawa. Alafu mama, watu kibao mimi wananiletana wako kuhusu sasa. Ndugu wangu sielewi kakutwa na nini, kalogwa, anatumia mihadarati, anakunywa mkombe, yani sielewi. Na kinachonichanganya, yani nikimwambiaga hizo habari, kumuita kumuelekeza, yani uanga nashangaa kama sio yeye. Mpaka najiuliza, kombe, bange, ni nini, makundi? Hebu jitahidi ukae na ndugu yako kwanza, ujue changamoto ni nini mwanangu. Sawa mama, lakini mimi sio kwamba sikuongea naye. Ndio. Niliongea naye lakini kinachonichanganya, yani sielewi ni mapombe, mihadarati au kalogwa. Kwa sababu nikiongea naye huwa ananishangaa, yani kwamba kama hajui nini kinaendelea. Sija kutana nini tena. Lakini sawa basi. Vipi kwa vikoba ndugu wangu? Kwema. Saidi. Mtoto mdogo kama yule akanitongoza mimi mtu mzima hivi kweli? Niambie kwa mashoga yangu. Ndio hivyo. Mtoto kama yule ubwabwa hata shingo hujamtoka, hata manyonya kwa mamake hajamwisha bado uje kumtongoza mimi kweli? Watenda ukamwambie. Shoga yangu aibu naona mimi. Tena sio kidogo. Utajua wewe ujikwae uanguke shauja, lakini ukweli ndio huo. Tena ukamwambie. Sasa mbona ongea kwa nguvu? Mimi sisikii kwani? Wewe umekuja kiushari. Sijakuja kiushari, tafuta watoto wenzie. Mimi sio mtoto mwenzie. Basi kabla kuniambia mimi, salamu kashazipata. Sio size yake, akatafute size yake. Naona umekuja kiushari shoga yangu. yangu. Unataka kuchambana na mimi? Mtu mzima kishoto tunale na mimi. Vyovyote barida. Uko tayari? Vyovyote barida tu. Uko tayari? Vyovyote barida, mtu mzima kishoto kuchambana na wewe. Uko tayari? Nilipo tayari. Kabisa. Kabisa. Kweli. Haipingi. Nimekuja na ndio kuhusu mwana Saidi. Malalamiko mengi mtaani. Malalamiko yamezidi. Mpaka nimenyanyua mguu wangu kujama jambo lizito. Mpaka nimeshindwa. Hilo jambo nalifanyaje? Na nishaongea na mume wangu lakini chamana kesifaje? Sikio. Maneno hivi. Hadi yani mpaka nachoka mamangu. Hiyo nachoka. Leo kaja wifi yako nyumbani. Kanisimulia kwa Saidi kamtongoza. Saidi kafanyaje? Kamtongoza. Shangazi yake? Shangazi yake wewe. Watoto jamani. Nataka chungulia alikotoka. Wewe nimechoka mwili mpaka akili. Yaani mpaka tumepishana Kiswahili. Na wewe ndugu wangu. Kwa hiyo nikasema haya maneno. Hapa pananyanyuka na mimi sikai wala nini. Moja kwa nani? Kwa mama mkwe. Nikamfikishie naye habari. Kwa hiyo mama yangu ndo nimekuja kukuambia ndo haya. Mume wako aliniambia, ndio. Nikisema kuja kwanza nisubiri. Labda ni maneno tu. Sasa na wewe unakuja unaniambia ina maana Saidi sasa. Anapa mtoto. Mbona Saidi mwanangu ananisumbua namna hii jamani? Ndio hivyo mama yangu. Haya, nashukuru mwanangu. Talifanyia kazi. Niambie mke wangu. Mungu hapa mambo mazito. Yaani ushemeji yangu kama kuna maneno kaniambia. Yaani leo hapa inaniuma hatari. Saidi tena. Nimtaje nani tena? Hapa moyo unaniuma, kulia nataka, kupiga kelele nataka. Maana yaani unapaka yani kama kanivua nguo hapa nili. Kanaacha utupu. Yaani aibu kote naona mimi tayari. Maneno makali, tena makali. Mdogo wako anakuja hapa, shemeji sijala, nampa chakula mimi. Shemeji sina hela, nampa hela mimi. Shemeji basi nifulie vinguo vyangu, namfulia. Shemeji yangu bado mdogo. Leo kuna maneno makali. Nimekuaje?
kubwa kuliko. Yaani amani utakuwa hapa naona aibu. Maana yake nikikuambia, maana kama nimejivua mwenyewe nguo zangu hizi nimebaki mtupu. Nini shida? Amekutongoza? Mume wangu ulikuwa unajua? Au umemtuma mwenzangu? Hamna, tabia vya mdogo wangu mimi vya sasa hivi navijua na skendo zake zinajulikana huko mtaani. Kwa hiyo ulivyoniambia hivyo kidogo kama wangu kameshtuka. Au umemtuma mmekaa wote mmepanga njama mje kuniharibia mimi fedha nipate aibu? Mimi mtume wapi mke wangu? Mimi naanzaje kumtuma mdogo wangu? Wewe hayo yote umeajulia wapi mume wangu? Skendo vyake navipata mdogo wangu ule sasa hivi kidogo kuna mabadiliko. Sasa hapo mume wangu ongea na mdogo wako. Tena mwambie kabisa. Mwambie sitaki mazoea. Kashindwa kukaa hapa. Abebe vilango vyake aondoke kwao. Nimemchoka. Afika pabaya sana. Na mimi kama kaka yake kiukweli kuhusu hilo hatutaweza kwenda sawa hata siku moja. Sio kuongea naye. Kwa mke wangu sitaki masiara. Nakwambia ongea na huyo mdogo wako, sitaki mazoea na yeye. Sawa mke wangu nitaongea naye. Yaani Saidi hatua alofikia sasa tutakuja kuonana mabaya. Huyo mama yake anamteteaga kila kitu. Awamu hii hatutoelewana kabisa, sio kwa mke wangu. Odi. Asante. Kaka. Mbona mpaka sasa hivi tena kawaida. Jana nyama mambo yenu. Pengine hapo usiku, yani usiku unapiga mchana. Mchana na usiku. Sawa, lakini nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Ibla. Unajua wewe ni mdogo wangu. Kama alivyo Saidi ndio na wewe hivyo. Sawa. Ndio. Hivi kwanza leo amefika hapa kwako? Kweli kwa leo Saidi sijafahamu. Na labda nikuulize tu kitu na naomba uniambie ukweli kwa sababu wewe ni mdogo wangu kama alivyokuwa yule na wewe yule ni rafiki yako sana. Na kuna baadhi ya vitu kama utavificha, ukimfichia siri unakuwa unamharibu kiujumla kwa sababu kuna vingine sio vya kuvificha. Ni matatizo. Hivi Ibla kuna vitu vyote ambavyo unavijua wewe kwa Saidi, labda anatumia vilevi au anatumia labda hii mihadarati. Kuna vitu vyote yani anavitumia ambavyo havipo sawa ila unavificha. Jinsi ninavyomjua mimi Saidi tukao kwenye sehemu zetu zile. Labda ni kiukweli mimi natumia lakini mwenzangu sije kumuona hata kidogo akiwa. Kwani kuna shida yoyote? Hapana, hakuna shida. Lakini na vipi kuhusu tetesi? Hujasikia tetesi zozote mtaani kuhusu Saidi? Sijasikia chochote. Kwani kuna shida yoyote bwana? Shida hapana. Wah, mama Kunyos. Mama. Bora nilivyokuta mwana. Vipi, uko poa? Mwanangu. Maisha mwanangu. Na vitu vinakata Mungu kunaoma. Shida nini? Unajua tu mwanangu sio fresh wani. Afu mwanangu leo ndio nimekuja asubuhi nyumbani. Kuna maswali kibao. Si dogo ni nini? Kuna sababu gani mwanangu? Basi wewe, shida ni nini babu?
Mwanangu. Kuna tunapitia mwanangu. Najua. Kuna vitu napitia yani ndio naamini uchawi upo. Uchawi upo kweli. Hiyo wewe ndio unaamini sasa hivi uchawi upo kweli. Napitia mwanangu. Mwanangu mimi nimeambiwa eti nimemtongoza yule dada yake yule mshikaji anaoishi na mama. Sema kweli. Sema unasema tena kumbe kiwembe. Mwanangu wewe hujui tu mwanangu mimi tunapitia. Bora sasa hilo hapo mimi ngoja kuambia eti nimemtongoza eti mke wake kaka mwanangu. Nimemtongoza mimi namtongozaje mwanangu? Shemeji. Yaani kumbe kiwembe. Kwa kiwembe mwanangu unajua mimi nimefanya kweli hiyo. Kama vipi piga tu. Sio mtoto mwenyewe mzuri kabisa huyo. Saidi, yani hiyo mibangi yako unayovuta ndio umefikia hatua ya kumtongoza mke wangu? Sasa mimi hapa